anaweza akasema haiwezekani ili aendelee kufanya shughuli zake, kwa kuwa ni mmoja kati ya wale wanaonufaika katika utaratibu huo. Wito wangu kwa Waafrika na ufahamu, T.R. Msigwa si mtu wa Afrika kwa maana ya Tanzania tu. Nikisema Afrika nazungumzia Afrika Mashariki, nazungumzia SADC kwa jumla, kwa sababu kila kona ya Afrika jina la T.R. Msigwa linazungumzwa, linafuatiliwa kutokana na kile ninachokifanya. Kwa ninapozungumza nazungumza kwa niaba ya Afrika, sizungumzi kwa niaba ya nchi yangu au Afrika Mashariki, au nazungumza kwa upana zaidi kwa sababu ni Afrika na nje ya Afrika. Wito wangu kwa wana Afrika ni lazima tubadilishe mtazamo. Haiwezekani Afrika ikawa ni dampo la products za watu wengine. Yani mtu anavumbua analeta Afrika. Wanaimarisha mataifa yao kwa kuendelea kutumia maarifa yao kuiletea Afrika. Yani wanafikiri wao, wanatengeneza wao, sisi tunahangaika kutafuta pesa, tunaenda kununua. Si jambo baya, lakini tuna kila sababu ya kujiuliza, hadi lini na kwa nini? Waafrika kumdhuru Mwafrika mwenzake ni jambo rahisi sana, lakini ifikie wakati lazima tubadilishe mtazamo. Ukisoma kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, maana yake uhuru wetu wa kiakili hauoneshi ufanisi wake katika bara la Afrika, hauoneshi. Ili uoneshe ni kuonesha jitihada zetu kama Waafrika kutengeneza vitu vizuri vya kisasa vinaoendana na wakati husika. Hili ni jambo muhimu sana ambalo litaleta tija kubwa katika kubadilisha maisha yetu. Wito wangu ni kutumia nguvu kubwa ya kufikiri, kuendelea kutatua matatizo yanayotukabili ya kiafya, ya kiuchumi, ili tusiwe tegemezi kwa kiwango cha kutosha. Hata kama tutakuwa tegemezi kwa kiwango kidogo, lakini asilimia kubwa tuwe tunajimudu kwenye chakula, tunajimudu kwenye vitu vingi katika bara la Afrika. Hili jambo linawezekana. Ukijua kama Mwafrika mwenzako ndio tatizo lako, hutopata tabu kwa sababu umeshajua adui yako ni fulani. Ni kutafuta namna gani hato kudhuru au hato kukwaza, lakini ukitafuta namna gani utapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni jambo linawezekana pasipo shaka yote ile. Ni vizuri tukajitambua, lakini ni vizuri tukawatambua zaidi wenzetu, ili tukafikiri namna ya kuishi vyema baina ya sisi na wenzetu katika safari ya maisha. Hakuna kisichowezekana. Ni lazima tupate uhuru wa kiakili. Mtazamo wangu, Afrika wana kila kitu. Tatizo hawajapata uhuru wa kiakili. Kwa hiyo ombi langu kwa Afrika ni lazima tupanue wigo wa kufikiri ili tuweze kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi. Lakini tuache kuumizana, tuache kudhulumiana, tuache kukwamishana. Huwa na kauli mbili, mtazamo wangu, lakini nazungumzia mtazamo wangu. Huwa naona